الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر والله أكبر والله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده صدق عبده ونصر عبده وعز جوده وأحزب الأحزاب واحدا. لا إله ها إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله. اللهم صل على سيدنا وعلى آله سيدنا وعلى أصحابه سيدنا وعلى ذرياته سيدنا وعلى أنصاره سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق مما يدافر. يخرج من بين صلب والترائب. إنه على رجل لقادر يوم تبدى السرائر. فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدر. إنه لقبصر وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. فماهل الكافرين أمهلهم رويدا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. Usifurahi peke yako kwa vile umefanya maandalizi yote ya kufanya furahi. Mtazame na mwenzako ambaye Allah amenipa nafasi hiyo. Akumpa nafasi hiyo. Maana yake nafasi hiyo amekupa wewe ufanye. Wa fi amwalihim haqqun ma'lum. Mali alizowapa Allah ndani yake kuna haki ya watu na vitu maalum. Miongoni mwa hao ndio hao ambao hawajiwezi wanakutazama wewe upate kuwasaidia. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Muislamu, tumeacha na tumetubia maasi ndani ya Ramadhani. Nawaomba msirudie tena. Msirudie tena maasi. Msirudie kabisa maasi. Mnaishi katika maisha yenu, Allah amekujalia uhai bado. Mkateleza. Maana hiyo ndio sifa zenu. Hamwezi mukaenda tu msikosee njia, hiyo haiwezekani. Na Allah mwenyewe amesema ni muongo mwanadamu ambaye anasema ye mpaka anakufa hajakosea. Na mifano alitugawia kwa mtume wetu Muhammad. Sio kukosea, lakini alimfanya akosee katika kutufunza, na Allah akamkemea kwa vile alikokosea. Anakufunza kwa hiyo ndio sifa ya mwanadamu. Anakwambia Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, ukikosea, ukijijua umekosea wewe, basi mtazame Mwenyezi Mungu. Yeye Mwenyezi Mungu ni mshindi siku zote. Yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye hikma wakati wote. Ofa aliyokupa hata ukosee vipi, rudi kwa Allah. Rudi kwa Allah, tulia kwa zile tuambatana na sifa. Allah hana shida katika kusamehe. Yeye Mwenyezi Mungu yaghfiru dhunuba jamia, anasamehe madhambi yote. Yote Mwenyezi Mungu anasamehe. Kwa hivyo ukijijua umekosea, rudi kwake. Rudi kwake umtake radhi. Rudi kwake umuombe akusamehe. Anajua yeye ndiye anokuumba. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi shay'in min 'ilmihi. Si atumjui Mungu katika ile elimu yake hasa atumjui, lakini sisi Mungu anatujua nje ndani. Ndio maneno haya, anatujua nje ndani na anajua nafasi zetu katika maisha. Unaishi kijiona umekosea, kuwa mwepesi kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kumtaka radhi na kumwomba akusamehe. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufundishe katika ibada mpaka mwisho wa hayati yetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie salama zama za kufa kwetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie pepo ndio ziwe mafikio yetu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. A'udhu billahi min bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr inna al-insana lafii khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. فما هو لكم من القران العظيم ونفعني واياكم بالايات والذكر الحكيم. اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. اتقوا ربكم وانتم بالاجابه فسبحوا بحمد. الله اكبر. الله أكبر. الحمد لله صلى وسلم على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين من عباد الله. أما بعد، إخواني في الله أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وبعد. نوزان ونوصي نتينا كما رجعنا إخواني في الله أنا كنت أوصي نفسي أنا وقلت إن شاء الله. Tumuogope Mwenyezi Mungu, tujitahidi kuyatenda yaliyo mema na kuyawacha yaliyo mabaya. Tunamalizia hutuba ya pili, tuendelee kuwa na utulivu na subira. Ramadhani imeondoka, Waislamu, Ramadhani imeondoka, lakini ibada bado zipo. Tusiache kuswali, tusiache kuyatenda yaliyo mema. Narudia, Ramadhani imeondoka, lakini bado ibada zipo. Tusiache kuswali, tusiache kuyatenda yaliyo mema. Tena tuyatende yote yaliyo mema ambayo Allah tabaraka wa taala ametuamuru tuyatende. Hayaaiallahu nafsan illa usaha. Allah huamrishi ulifanye jambo ila anajua unaliweza.
Sasa kama hujalifanya na hali anajua unaliweza, unatengeneza uhasama na ugomvi baina yako wewe na yeye. Lingine, mbele yetu kuna sita tu Shawwal baada ya Ramadhani. Kuna zile tano za anga ya Yahudi na Nasara hata tatari ya milata. Wanavyotulazimisha sisi wanaume tuwe mashoga. Hili ni janga kubwa na zito. Maana wanalazimisha kwa kila njia ambayo wao wanataka sisi tuwe mashoga. Zinadaiwa na kusambazwa kwa fiumu. Zinadaiwa na kusambazwa sabuni. Vinadaiwa na kusambazwa vitu chungu nzima ambavyo hivi wewe mwanaume ukivitumia baada ya muda fulani unajisikia kutamani tamani kuolewa baada ya muda fulani. Subhanallah. Ni wazungu wao hasa wa Marekani. Nilisema jana, kwani si mnazo taarifa za yule mzungu wa Marekani aliyokamatwa akaishi hapa zaidi ya miaka 8? Matukio mabaya na mazito aliyoyafanya, bahati mbaya tu alipokamatwa baada ya siku chache akaja mtu wake na kuapika kashajiwa. Lakini kazi aliyoifanya amefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Zamani tulikuwa tunawatafuta hawa watu wa mitindo hii, lakini sasa hivi wamejaa chungu nzima, wamejaa wapo wengi. Wengine wapo wasiri, achana na wale wa dhihari tunaowaona, wengine wapo wasiri. Wa in tubudu ma fi anfusikum au tukuru yuhasibukum bihi. Hata ukijificha, ukijificha Mwenyezi Mungu anakuona na anakujua, anakuandikia kwa hilo ulilojifichia nalo Allah tabarak wa taala. Ni janga zito na kubwa. Mimi na wewe tunatakiwa tusimame kwa hali zote tupinge. Tusikubali tupinge kwa hali zote, tusimame tupinge. Tena ala kwa watoto wetu. Ala kwa watoto wetu. Na hasa watoto wetu wa kiume. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi. Kila mmoja ni mchumba. Na kila mmoja ataulizwa kwa lile alilo mchumba. Kwa nafasi yako simama upinge, usisubiri imamu. Usisubiri shekhe. Usisubiri mwalimu. Usisubiri kiongozi fulani, simama upinge. Anaoharibiwa ni mtoto wako. Ndiyo anayeharibiwa mtoto wako. Niliwaambia jana, wale ambao hawajaoa nyinyi ndio mko kwenye hatari. Nyinyi. Na nina wasiwasi kwa ajili ya kuoa wakati mmetimia. Na mnalo vigezo vya kuoa. Kwa nini hamuoi? Sasa nyinyi ndio mko kwenye hatari. Wale wanafanya uchunguzi, sisi tuliooa hatumo. Taarifa na kupeni. Sisi tuliooa hatumo. Nyinyi ambao hamjaoa, ina balaa na wakati mgumu na mzito sana. Fanyeni mpango mpate kuoa. Nyinyi kwanza ni watu wabaya, watu ambao hawafai kuwepo katika jamii, amesema Mtume Muhammad. Nyinyi ni waharibifu kwa watoto na wake wa wenzenu. Mnatia wasiwasi na mashaka na wale ambao wanazo familia, wanao wake. Nyinyi hawafai kuwepo ndani ya jamii zao. Fanyeni muoe. Narudia, nyinyi ndio mnatafutwa hivyo. Nyinyi ndio mnatafutwa sana sana. Hata zile perfume na sabuni wamegeiwa sana wale mabachela. Mimi sijapata. Fanyeni mpango mmoja. Narudia kuambia, nawaambieni hivyo. Fanyeni mpango mmoja ambao mnavyo vigezo vyote kabisa vya nyinyi kuoa. Fanyeni mpango mmoja. La mwisho, msiondoke baada ya hapa. Tufanye dua kwa pamoja. Mtihani ni mzito. Kwa hiyo badala ya kuwa msiondoke, tufanye dua kwa pamoja. Lakini pia mkirudi majumbani mwenu, badilisheni njia. Badilisheni njia, fa inna malaikatu rahman tuswali kwa musalli. Wametapakaa malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wapo wengi wametapakaa katika kila njia. Wanawaombeeni dua. Wanawatakieni mema. Wanawaongelesheni kwa mazuri. Sasa ni vizuri haya tukayapata kwa malaika tofauti tofauti. Narudia tena,
mkirudi kutoka matumaini yenu badilisheni pia. Tusiache kupingana na hao wazungu makafiri kwa haya wanayotupatia mabaya ndani ya uhai na maisha yetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الاربعه الكرام امه الاسلام الخليفه امير المؤمنين سيدنا ابي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اصلح لنا كل شؤون وأقر ما تريد منك العيون واقض عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رشد المنون. واغفر لنا واسترنا يا رب العالمين. واغفر لنا واسترنا يا رب العالمين. واغفر لنا واسترنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.